mfano wa Imam Hussein Karbala, sisi wa Afrika tutajitoa muhanga. Kama ndugu zetu huko Karbala, mali nafsi zao walitoa muhanga. Mfano wa Imam Hussein Karbala, sisi wa Afrika tutajitoa muhanga. Mfano wa Imam Hussein Karbala, sisi wa Afrika tutajitoa muhanga. Kama ndugu zetu huko Karbala, mali nafsi zao walitoa muhanga. Kama ndugu zetu huko Karbala, mali nafsi zao walitoa muhanga. Mfano wa Imam Hussein Karbala, sisi wa Afrika tutajitoa muhanga. Mfano wa Imam Hussein Karbala, sisi wa Afrika tutajitoa muhanga. Kama ndugu zetu mali nafsi zao walitoa muhanga. Kama ndugu zetu huko Karbala, nafsi zao walitoa muhanga. Simba 72 Karbala, miongoni mwa ndugu zetu wa Afrika. Simba 72 Karbala, miongoni mwa ndugu zetu wa Afrika. Walibaki na Imamu Karbala, walibaki na Imamu Karbala, mali nafsi zao walitoa muhanga. Mfano wa Imam Hussein Karbala, sisi wa Afrika tutajitoa muhanga. Mfano wa Imam Hussein Karbala, sisi wa Afrika tutajitoa muhanga. Kama ndugu zetu huko Karbala, mali nafsi zao walitoa muhanga. Mfano wa Imam Hussein Karbala,
mwinga na shuja walikabili ya mapanga kabifu wa mishale wa mkinga mana wanabia wakamtetea kumu nabi mana wake Fatima na harimu zake mtume nabia kumu hami mana wake Fatima na harimu zake mtume nabia mana wa imam Hussein Karbala sisi wa Afrika tajitoa muanga mfano wa imam Hussein Karbala sisi wa Afrika tajitoa muanga mama ndugu zetu huko Karbala sisi wa Afrika twaitoa ahadi kumhami imamu wetu Fatima sisi wa Afrika twaitoa ahadi kumhami imamu wetu Fatima kama ndugu zetu huko Karbala mali nafsi za walitoa muhanga kama ndugu zetu huko Karbala mali nafsi za walitoa muhanga sana wa imamu Hussein Karbala Mfano wa imam Hussein Karbala sisi wa Afrika twajitoa muhanga kama ndugu zetu huko Karbala mali nafsi za walitoa muhanga kama ndugu zetu huko Karbala mali nafsi za walitoa muhanga sisi wa Afrika twajitoa ahadi sisi wa Afrika twajitoa Mali nafsi za walitoa muhanga.